Emo Talk Show ni kitu ambacho kinalenga nini? Emo Talk Show ni podcast, na podcast ni neno mpya kwa hiyo sijui kwa Kiswahili, lakini kipindi, yep, that's the word, ni kipindi ambacho kinachowahusisha wa Afrika wote ambao wako diaspora. Diaspora nikimaanisha nani, nchi za huku Ulaya za ugenini yani, yes. Na tukiongelea kuhusu mada au social issues zinazotudhuru sisi wa Afrika tukiwa wageni huko kwenye nchi za nje. Yeah. Okay. So ndio hivyo. Okay, Emo Talk Show ina jina ambalo limechanganyika lugha mbili, kuna Kiswahili, kuna Kibembe, lakini pia kuna Kiingereza. Ndio. Lakini tukiangalia kwenye YouTube ya Emo Talk Show hatujawahi kuona kipindi kinachoongelewa kwa lugha ya Kibembe. Kwa nini labda, na wakati kule jina la Kibembe limehusika kwenye title ya vitu vyako? Emo ni neno la Kibembe linalomaanisha kwamba umoja. Na umoja ni concept moja ambayo Waafrika wote wanatumia. Kwa hiyo niliangalia hivyo nikasema kwamba South Africa wana Ubuntu. Ubuntu ni kama vile Emo kwa Wabembe. Nani sa Zimbabwe wana Ubelele. Wa Tanzania wana umoja. Maneno yote haya yanamaanisha kitu kimoja, ni concept ile ile moja ya Afrika kusema kwamba bila mimi ni mimi kwa sababu kuna wengine. Unaelewa eh? Yep. Na ni neno ambalo napendaga sana kwenye Kibembe. Kwa hiyo Emo nilitaka kuiweka jina la Kibembe kwa sababu cha kwanza ni neno napendaga, alafu cha pili ni neno ambalo linamaanisha vitu vikubwa kwangu na Waafrika wote. Na kwa sababu show ni Waafrika wote, nilivyosema inawakilisha Waafrika wote wa South, wa East, wa West na wa North. Inawaunganisha wote kuja kuongelea mada ambazo zinatudhuru sisi kama Wanaafrika wanaoishi katika nchi za ugenini. Na ndio hamjawahi kuona show ya Kibembe kwa sababu nasemaga hivi all the time ya kwamba sikutaka kudidimiza project ambayo inaweza kuja kuwa kubwa ikaenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya ku target population ndogo. Wabembe tuko wengi, lakini ukitu compare na Wanaafrika wote population yetu sio kubwa kivile. Yeah, kwa hivyo nilitaka kuchukua lugha, na ndio lugha kabisa ya kazi, nani Kiingereza ni lugha yangu ya kazi. Kwenye podcast yangu natumia Kiingereza, ndio official language pale kazini. Zile nchi ambazo zimekuwa colonized na hawa Waingereza ndo nyingi kuliko zile ambazo zilikuwa colonized na Wafaransa. Naipenda lugha yangu ya Kibembe, lakini hivi ulivyo hapo na jinsi nilivyo hapa, hakuna mmoja wetu ambaye alijifunza formal Kibembe, yani lugha ya Kibembe iliyoandikwa na kusomwa. Unaelewa eh? Yes. Na mada ambazo tunazoongelea zinahitaji kitu kiwa na formality. Sijui kama unanielewa. Nakupata. Yeah. Kwa hiyo na ile formality mimi nimeipata nilikosomea, nimesoma kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo nikikaa hapa niseme eti niongee mada serious kama vile abuse or gender balance issues, nitakuja kujikuta sina terminology, yani sina maneno kwenye Kibembe or sina vocabulary kwenye Kibembe ambayo naweza nikatumia kuhakikisha kwamba ile kipindi natokeleza vizuri.